Naye waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki amesisitiza kwamba maandamano yaliyopangwa na upinzani hapo kesho hayatakubalika. Na Kindiki amesema haya huku Inspekta Jenerali wa polisi Japhet Koome akitoa onyo kali kwa wanaopanga kuandamana. Na Koome kwenye kikao na upinzani amesisitiza kwamba maandamano hayo ya upinzani ni haramu na maafisa wake wa ange kukabili yeyote atakayevunja sheria. Na Mgatete Njoroge na taarifa zaidi. Akiandamana na maafisa wengine wakuu wa idara ya usalama, Inspekta Jenerali wa polisi Japhet Koome aliwahutubia wanahabari kuhusu maandamano yaliyopangwa kufanyika hapo kesho. Maandamano ambayo Koome amesisitiza si halali. Mimi kama Inspekta Jenerali, hakuna maandamano nimeruhusu kwa sababu nimekueleza, unasema unatafuta sava Kwenye Street. Unatafuta sava Arambe Street. Unatafuta sava Juja Road. Unatafuta sava Kariobangi. Kwani usava jameni yako kila mahali? Tukubaliane jameni. Those are political disputes. And should be resolved kisiasa. Mambo ya usalama hakuna kusungumuza. Koome ameongeza kuwa maafisa wake wataweka ulinzi wa kutosha katikati mwa jiji kuzuia maandamano, huku akionya wahusika kuwa watakabiliwa ipasavyo. Kama uko na nia ya kuleta vurugu, uko armed na what we call offensive weapons, mawe, panga, rungu, utapata cha mtemakuni. Yote nita arrest. Whoever you are, ni kurusha wewe kwa randi, kurusa nyuma, uende jela, ufungwe milele. Inspekta Jenerali pia akisema kuwa wamewaondoa walinzi wa viongozi wakuu wa Azimio walioko mstari wa mbele kuunga maandamano. Vipi wewe unarushia mimi mawe alafu nyuma nimekupatia askari yako na bunduki? Si mimi na chukua askari wangu alafu tupia mimi mawe? Sote suru. Koome amewataka viongozi wa Azimio kususia kuwashtumu maafisa wake kuhusiana na namna wanavyokabiliana na waandamanaji, akitaka lalama zote kuelekezwa kwake kama kamanda wa polisi. Wanaanza kutisha regional commander wangu Bungei. Tutashika wewe, tutapeleka international court. Kwa nini unaogopa Koome? Unadili na mdogo wangu? Deal with Koome. I'm ready. Kama ilivyokuwa Jumatatu iliyopita, hapo kesho kunatarajiwa kuwa malumbano baina ya wafuasi wa Azimio na polisi baada ya Inspekta Jenerali wa polisi kutangaza kuwa hawajaidhinisha maandamano hayo. Gatete Njoroge, runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.